Yaani kama kuna watu walizani kwamba swala la Yanga na TFF tayari limeisha, basi leo niwafungue masikio kwamba hili jambo ni bado zito kabisa. Ukiangalia kila mtu yupo kimya kwa upande wake kwa sababu anafikiria kitu gani cha kuweza kufanya. Hata wahenga waliwahi kusema kwamba ukiona kobe kainama, ujue anatunga sheria. Kwa hiyo, ukiona uongozi wa Young Africans umekaa kimya, haimaanishi kwamba umeridhika na maamuzi ambayo yapo, bali wanafikiria ni kitu gani cha kuweza kufanya. Lakini ukiona TFF na wenyewe wamekaa kimya, basi wanajaribu kujadili katika kamati zao kuona nini cha kuweza kufanya. Ukiangalia kwa Tanzania tumezoea kuona mara nyingi katika football yetu kwamba zikitokea matatizo kama haya kwenye club zetu za Tanzania, linakuwa ni swala la muda mfupi tu. Uongozi unakaa na uongozi wa ngazi ya juu pamoja na uongozi wa vilabu wanayajadili na mambo yanaisha. Tena kwa haraka zaidi mambo yanaisha na kila kitu kinaenda sawa. Lakini raundi hii imekuwa tofauti kidogo na vile ambavyo Watanzania tumezoea. Raundi hii imekuwa kikubwa zaidi. Raundi hii nadhani kila mtu anajitambua zaidi na anajua nini anafanya. Ndio maana jambo limezidi kuwa gumu. Ukweli kwa klabu ya Young Africans mpaka sasa viongozi wake wanaonekana bado wana misimamo mikali sana. Bado wana misimamo mikubwa katika kile ambacho walikiamini au kile ambacho walikitaka kiwe. Na sio uongozi tu. Sasa hiyo sumu imewaafect mpaka mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi ukimkuta shabiki moja moja wa Young Africans ukamuuliza swala lolote linalohusiana na dabi, atakujibu tu swala la dabi tayari limeisha na wao hawana mpango na dabi tena. Kwa hiyo viongozi wa Young Africans wamewaaminisha mashabiki wao kwamba hawana mpango na dabi tena, tayari iliisha na hawana muda nayo tena, wao wana focus katika michezo inayofuata. Kwa hiyo hicho kitu hata mashabiki wa Young Africans sasa hivi ukienda kuwauliza ndilo jibu watakaoenda kupatia. Kwa hakuna shabiki wa Young Africans ambaye anafikiria kuhusu dabi tena, bali anafikiria Young Africans katika michezo inayofuata ya kina Tabora na mengine ya kina Azam na mengine. Hao ndo mashabiki wa Yanga majibu ambao tutaanza kupatia ukiuliza swali kama hilo. Tulitoka kushuhudia juzi viongozi wa Young Africans pamoja na viongozi wa bodi ya ligi na TFF walikuwa pia na Profesa Palamagambwa. Kulikuwa na kikao kizito ambacho kilitoka kufanyika kwa ajili ya kujadili mambo kadhaa ikiwezekana yakiwa na husu football. Kwa bahati mbaya hakukuwa na mwandishi ambaye aliweza kuingia ndani na kujua nini kimejadiliwa. Lakini baada ya kikao kizito ambacho kimetumia masaa takriban masaa kadhaa, baadhi ya waandishi walijaribu kufanya interview na uongozi wa Young Africans. Ni Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans, walijaribu kufanya naye mahojiano kujua labda kikao kilikuwa kinajadili swala gani. Lakini Engineer Hersi hakuna kitu cha msingi ambacho alichokifunguka, bali alikuwa anazungumzia tu kwamba ni kweli walimuita waziri Palamagambwa pamoja na viongozi wa TFF kujadili swala la dabi ambalo katika ile hali ambalo lilotokea. Lakini waziri kama waziri hana mamlaka au hana uwezo wa kufanya maamuzi katika swala hilo, bali ameplay part yake katika swala la kushauri na kuona kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Ukienda kuangalia haya ndo majibu ambao walitoa Engineer Hersi. Lakini waandishi pia walijaribu kufanya mahojiano na rais wa TFF Mr. Wallace Karia. Lakini rais wa TFF ya kuweza kuzungumza chochote, bali alisema tu kwamba hayupo kwenye mood ya kuzungumza kwa aachwe na akaachwa. Lakini kulikuwa na viongozi wengine kadhaa wakiwemo kina Mwanefei na wengine ambao waandishi walijitahidi kutaka kufanya mahojiano na hawa watu kujua labda nini kiliendelea. Lakini hakuna kiongozi ambaye alifunguka mbele ya waandishi habari na kuongea chochote. Hivyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba ilionekana ni misimamo mikubwa sana ambayo ilijadiliwa kwenye hicho kikao. Lakini kwa uongozi wa TFF pamoja na mawaziri na viongozi wengine ambao walitoka kusika kwenye hicho kikao na walishindwa kufanya interview na waandishi, kinadhihirisha kwamba yaonekana Young Africans bado wameishi katika misimamo yao na wana misimamo mikali sana, na ndio maana hakuna suluhu iliyotoka kupatikana. Na tukienda mbali zaidi,
Ukitaka kujua kwamba Young Africans wana misimamo mikali, tumetoka kushuhudia juzi kuamkia jana ambapo timu ya Young Africans imeelekea kule mjini Tabora kwa ajili ya mechi yake ya tarehe 2. Lakini kuna baadhi ya washabiki ambao waliandaa t-shirt, wameenda wameprint t-shirt ambazo zina nembo ya Young Africans na wameprint maneno yameandikwa hatuchezi. Mimi kwa uelewa wangu ni kwamba Young Africans sio tu mashabiki ndio wameamua kufanya hicho kitu, bali mashabiki wa Young Africans wameorganize na viongozi hususan Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa Young Africans ambaye ndio mtu pekee anaonekana kuwa karibu zaidi na mashabiki na ndio mtu pekee ambaye anachukua vitu kero za mashabiki na kuzipeleka katika uongozi na kurudisha pia. Kwa hiyo naamini wamefanya kitu kwa makubaliano kwamba uongozi wa Young Africans umekaa na mashabiki zake na wamekubaliana, bwana, tunatengeneza hicho kitu kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mpaka Young Africans wanaenda kuandika zile jezi kwamba hatuchezi. Zile t-shirt hazikuprintiwa bure, zimeprintiwa tu, sio kwamba zimeprintiwa from nowhere, zimeprintiwa zikiwa na nembo ya Young Africans na wanakuambia hatuchezi, kwa maana kwamba yale hatuchezi ni maneno yaliotoka kwenye ngazi ya uongozi wao. Ngazi ya uongozi imebaki kuwa na misimamo na ndio maana mashabiki wa Young Africans mpaka sasa wana misimamo. Kwa hiyo Young Africans 100% mpaka sasa hivi wanaonekana bado wana msimamo mkubwa sana katika swala ambalo linaendelea. Kwa hiyo hakuna suluhu katika hilo. Kwa hiyo kama wewe ulifikiria kwamba swala la Young Africans na TFF au na Young Africans na bodi ya ligi ni swala jepesi ambalo litamalizika kirahisi, swala limekuwa gumu sana mpaka sasa. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kujua nini hatima ya hiyo dabi ya Kariakoo.